Wapenzi watazamaji wetu wa KKT Kipunguni B, hapa nipo kanisa la Lutheran Kipunguni B, Gongo la Mboto, Dar es Salaam, na nipo na mchungaji Kisanga ambaye ni mchungaji wetu hapa kanisani. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu ili atuambie kile ambacho kimeendelea kwenye ibada ya leo. Tukumbuke leo ni kilele cha ibada, ama leo ni kilele cha sikukuu ya mavuno. Karibu sana na uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Asante. Mchungaji, shikamoo. Marhaba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa wale ambao hawakufahamu, wangependa kujua wanazungumza na mchungaji nani? Na mchungaji Humphrey Kisanga, mchungaji kiongozi wa sharika wa Kipunguni B na mitaa yake miwili, Songo na Bomba Mbili. Asante sana. Tangu mwanzo wa shughuli ama shamra za utoaji wa mavuno mpaka leo ni kilele, si ndio? Ndio. Waumini wengi nimesikia wamevutiwa sana na hadithi ama simulizi uliyoitoa ya mtu ambaye amepeleka mavuno yenye ukilema kanisani. Ni kweli na wengi siku hizi wamesahau utamaduni ambao Mungu aliagiza kwamba tunapopeleka sadaka kanisani, na hasa katika kipindi cha mavuno ama nyakati zozote, Mungu alisema tusipeleke vilivyo vilema ama vinyonge ama vinavyougua. Kwa hiyo ile hadithi ni kweli imeleta simanzi, imeleta msisimko, na hata mimi nilishangaza, nikasema huyu mtu ana miaka ya kutosha, lakini leo imekuwaje? Lakini ndio hivyo, wakati wa kutoa sadaka ni wakati ambapo tunahitaji neema ya Mungu pia, sababu shetani anaweza akatutega tukamkosea Mungu katika matoleo. Kuna yule muumini ambaye yuko nyumbani, ambaye akisikia mavuno yenye ukilema bado anakosa tafsiri sahihi ya kimungu. Tungeomba utusaidie kujua nini maana halisi ya mavuno yenye ukilema kwa lugha rahisi kabisa kwa yule ambaye yuko nyumbani. Amina. Tunaposema mavuno yenye ukilema ni sadaka ambayo haijakamilika, kwa maana ni nyonge, maana yake aidha imeharibika, imeshapata majeraha, mapungufu fulani. Kwa mfano kama ile hadithi, yule ng'ombe alikuwa amemeza mifuko, na yule anayepeleka anajua kabisa huyu ng'ombe ni mnyonge, na anapeleka kwa Mungu, na anajua kuna mtu atamchukua, na yule mtu atakayechukua anakusudia kwa vile imetoka kanisani, anaamini kwamba kitakuwa baraka. Mwisho wa siku anakuta kwamba kina changamoto hile. Kwa hiyo Mungu ataanza na yule aliyetoa ile sadaka, atamwadhibu. Na kwa hiyo tunaposema mavuno yenye kinyonge, mfano mtu anajua kabisa huyu kuku ni mgonjwa, ndio anampeleka kanisani. Anajua kabisa kama ni fedha, anajua hizi noti zimechakaa, zimechanika, mwingine imeshapoteza nusu ya kipande, tukazikuta anaitoa kanisani. Kwa kweli hicho ni kilema tunaita. Yani hata Mungu hatakifurahia, kwa sababu Mungu siku zote hawapi watu vile vitu ambavyo havitamzalia matunda. Akikupa shamba anajua kabisa litazaa mazao, akikupa mbegu anajua zitazaa magunia. Sasa na wewe unapopata, angalia, Mungu anasema kile kilichonona kipeleke kwake. Asante sana. Kuna vifaa vya ambavyo mtu akiwa navyo, hasa vijana wetu hao ambao wanapata kipaimara, anapotaka kuja kuwa msharika kamili, kuna vifaa natakiwa kuwa navyo. Ungetumia nafasi hii kuwakumbusha wale ambao wako nyumbani watakao kuja Jumamosi kwa ajili ya maandalizi au kupimwa kwa ajili ya zoezi hilo, ni vifaa gani mtoto anahitajika kuwa navyo kwa ajili ya kupokewa kuwa msharika kamili? Ni swali zuri sana, na nashukuru umeniuliza swali zuri ambalo litaweza kuwasaidia wengi. Kwanza, mtoto huyu anayepata kipaimara ni mtoto yule ambaye amekwisha batizwa, na wakati akibatizwa akiwa mdogo ama mkubwa, huwa tunakuwa na wadhamini kwa utaratibu wa kanisa letu, na wale wadhamini tunawaita ni wazazi wa kiroho, na jukumu lao kubwa ni kuwalea watoto katika maisha ya Kikristo. Kwa hiyo siku mtoto anapokuja kupata kipaimara, yule mdhamini anapaswa kuwepo, na uwepo wa mdhamini anakuja kushuhudia kwamba yule mtoto aliyemdhamini akiwa mdogo amekuwa sasa anaweza kujisimamia kama msharika kamili katika kwa mujibu wa kanisa letu la Kiluteri. Kwa hiyo tunasema mdhamini anawajibika kumletea vifaa vya kumkabidhi yule mtoto, ambaye sasa baada ya kipaimara anakuwa ni msharika akishiriki sakramenti takatifu ya meza ya Bwana na matukio mbalimbali ya usharika.
na moja ya vifaa hivyo ni pamoja na Biblia, yaani neno la Mungu. Jambo la pili ni kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu ambacho kina miongozo yote ya ibada, lakini pia kuhakikisha yule mtoto amepata bahasha ya uwakili, kwa sababu mtoto yule anafundishwa uwakili darasani, kwa hiyo mdhamini anamfundisha uwakili kwa vitendo. Ulipokuwa kanisani kwenye ibada, wakati unaendesha ibada, kuna mahali ulisema unapovuna ama tunapovuna tuwakumbuke wanyonge. Hebu tunaomba tusaidie tafsiri ya kina au tafakuri ya kina ya neno hili. Ni wazi kwamba tunapovuna tunapaswa tuwakumbuke wanyonge, na Mungu ameahidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaposoma ile sura ya 16 na kuendelea, Mungu anasema wazi, tunapovuna tuwakumbuke wanyonge, maskini na wasiojiweza. Lengo la Mungu kuweka utaratibu huo ni kwamba baraka tunazopewa sisi tuwashirikishe na wengine ambao wana mapungufu katika maisha yao, wasione unyonge. Kwa hiyo kitendo kile kinasaidia kupunguza gepu katika maisha, kinasaidia kupunguza ile tofauti aliye nacho na asiye nacho, na mwisho wa siku wale ambao hawana wakipewa na huyu aliyevuna wanamtamkia baraka, wanakushukuru na wanafungua milango ya baraka pia kwenye maisha ya kila mmoja. Na hilo ni jambo la maana sana pale kanisa tunapovuna ama waumini tunapovuna, tuwakumbuke wanyonge. Na hata hapa mmeona vitu vinavyofanywa mnada, hata yule akisema 2,000 anapewa, atuko kule sokoni tukabageni kwa hiyo mtu anachukua kwa jinsi ambavyo ameweza, na tunawagusa maisha yote, vikibaki tunawagawia. Kwa hiyo ndio maana ya sikukuu ya mavuno. Mavuno yanatukumbusha mavuno yanatukumbusha kuwa majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Hebu tusaidie na hapo tena, maana ni maneno ambayo yamewavutia washirika wengi sana. Ni wazi kipindi cha mavuno kinatukumbusha kwamba msimu unaofuata ni wa kupanda. Kwa hiyo tunaposherehekea mavuno kwamba tunakumbuka kwamba kinachofuata ni kupanda, na Mungu ameweka huo mfumo kwamba sasa hivi tulivyovivuna vinaenda kuisha, tuandae mbegu. Kwa hiyo mavuno ni sehemu ya kujifunza kuandaa mbegu ya kupanda kwa msimu ujao, tupate mavuno bora zaidi. Kwa hiyo kiwango cha mavuno mtu anachopata, anajitathmini pia kwamba nimepanda kipindi hichi, nimepata mavuno haya. Ninapoenda kumshukuru Mungu nitakuwa ni muombe 1, 2, 3. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kwenye vile vipengele tukasema tuombe tuweze kufanikiwa zaidi, tuombe ardhi iendelee kupata rutuba, tuombe shughuli na biashara zibarikiwe, tuombe afya ili unapopanda ufurahie yale mavuno. Asante sana. Huyu ni mchungaji Humphrey Kisanga kutoka kanisa la KKT Kipunguni B, Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kuna lolote la mwisho la kuambia washirika wa Kipunguni B na kwingineko? Kikubwa wampende Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mfadhili wetu, ndio ametupa baraka zote. Yaani kikubwa kila mmoja akitathmini tangu Januari mpaka sasa ni baraka ngapi alizonazo, na ataweza kuelewa anaendaje kumshukuru Mungu. Daudi anasema katika Zaburi ya 138 mstari wa 2, nami nitalishukuru jina lako kwa fadhili zako nyingi alizozitenda juu ya maisha yake. Kwa hiyo na sisi tumshukuru Mungu, na kila mmoja ajifunze katika hilo, na Mungu atatubariki siku zote, na majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma kwako. Amen. Amina sana. Nakushukuru sana mtumishi. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Karibu sana Jumapili. Asante sana. Karibu na Jumatano. Karibu na Ijumaa kwenye maombi. Asante. Nakushukuru sana. Asante sana. Tuko kwenye YouTube channel live hapa, tulikuwa tunazungumza na mchungaji Humphrey Kisanga wa kanisa la KKKT Kipunguni B. Na mimi ni Milton Mwakajitu. See you next time.